Baada ya kusema hapo, tutazame sasa ni vitu gani na dalili gani hasa zinaweza kuleteleza mtu akapata bawasiri. Nimesema awali kwamba bawasiri misingi yake ni vitu vitatu. Moja, kujikamua. Pili, kupata uvimbe wote unakandamiza chini. Sawa? Sasa watu wanaobeba mizigo mizito, ukienda bandarini, ukienda stendi, ukienda wapi, unaona mtu gunia la kilo 130 nini analiweka begani, anabeba. Ni nzuri kwa kutafuta riziki, ni nzuri, lakini wenyewe wataalamu wanasema intra-abdominal pressure, nguvu ile ya kusukuma kwenda chini kutokana na kubeba mzigo ule mzito, anakema kule mpaka vitu vinafutuka kule. Kwa hiyo imesema kwamba ni moja kati ya sababu. Kukohoa kwa muda mrefu, watu wanaokohoa sana. Kumbe kukohoa kunaleteleza pressure huko chini. Unavokohoa kwenda hivi na huku kitu kingine kinafutuka kutaka kuni hivi. Kwa hiyo na yenyewe imeonekana ni chanzo watu wanaokohoa muda mrefu. Kuharisha. Mtu anapata magonjwa, anakuwa anaharisha. Wenyewe wanasema kuharisha kwa muda mrefu kunaendana na kufanya nini? Na watu kupata bawasiri. Minyoo. Baadhi ya madudu yanayokula njia ya haja kubwa. Watu wanasema sasa hivi amiba imekuwa kwa wingi. Ascaris hawa, sawa. Aina fulani za maminyoo yameanza kuwa mengi. Kwa hiyo kama mtu anapata maminyoo mengi, maminyoo mengine yanaleta muwasho sehemu ya njia ya haja kubwa. Kwa kutokana na muwasho mtu anajisikia kusukuma. Kutokana na kule kusukuma kwa mara kunaleteleza mishipa damu kutanuka maeneo yale na kufutuka. Na kwa hiyo ndio inakuwa hemorrhoid. Mara chache sana, na ni kweli, lakini hawapendi sana kusema, lakini kumekuwa na watu wanaingiliana nje ya maumbile. Sasa wataalamu wanasema kuingilia nje ya maumbile kwa muda mrefu kunaleta ama maambukizo sehemu ya njia ya haja kubwa, ama kunaleta muwasho sehemu ya njia ya haja kubwa, ama kunaleta kutanuka kwa eneo lile la njia ya haja kubwa. So much so that wakati mwingine inakuwa ni rahisi huyu mtu kama matokeo yatokanayo na hayo kuweza kupata bawasiri. Na ndugu yangu, Mwenyezi Mungu ni fundi. Njia ya haja ndogo mwishoni pale, iwe mwanamke iwe mwanaume, Mungu aliweka kiwambo. Kiko kama mpira. Ring. Kina mawasiliano na ubongo. Ukitaka mkojo utoke, ubongo unasema toka, kile kiwambo funguka, kinafunguka ndani, mkojo unatoka. Vivyo hivyo ukitaka haja kubwa itoke, kile kiwambo kina mawasiliano na ubongo. Wanaachia vitu vinatoka. Sawa? Wanafunga. Hata choo ingekuwa bado iko kule haitoki tena. Sasa kutokana na kuingiliwa ile sphincter, hicho kiwango kule kinaitwa urinary sphincter, huko kinaitwa anal sphincter. Sphincter inaachia, inakuwa wazi. Kwa hiyo inavyoachia, wanasema ni moja kati ya sababu zinaleteleza mtu kupata nini? Bawasiri. Kunakuwa sawa nyumba ambayo haina walinzi. Uambukizo, michubuko, muwasho, nini vinakuwa sababu ya mtu kupata bawasiri. Lakini mimi na wewe sijui mwenzangu, mimi mwanzo nimezaliwa kijijini bwana. Kule kijijini kuna wabibi wamekuwa na mtindo wanatwanga kitu kama kisamvu, madawa ya kienyeji. Unaumwa, unaambiwa ndugu yangu mwenye kayoka, bwana ukatibiwe kwa bibi fulani. Anatwanga makisamvu yake yale, anakupachika njia ya haja kubwa. Ni tiba. Wengi tuliotoka vijijini ndio tumekulia hizo. Lakini baadhi ya majitu yanayopachikwa kule yamekuwa chanzo cha muwasho, chanzo cha kuchokoza kansa ya njia hiyo, na chanzo cha kuchokoza bawasiri. Kwa hiyo usipende kwenda kwa mtu akakwambia natwanga majitu kama kisamvu na ingiza njia yako ya haja kubwa. Hii ni matibabu kweli. Shida ya madawa ya kienyeji, mimi ninakubali sana dawa za asili. Lakini dawa za asili zina shida moja, hujui ipi ina madhara, ipi haina madhara.
hujui dozi yake ni kiasi gani. Mahali kwa kuweka kitu kidogo kama kidole, mtu anakuweka ngumi nzima. Kwa hiyo athari inakuwa kubwa. Kwa hiyo yale madawa na hapo daktari, nimejaribu kuangalia jambo moja, kwa mfano kwenye hizi dawa za kunywa. Ukiangalia nyingine ambazo hizi za kisasa, dawa za kisasa hizi, unaweza kaambiwa bwana, hii kunywa kijiko kimoja au mililita 15. Lakini ile ukaambiwa nusu jagi. Na mimi nitakwambia wakati nachukua shahada yangu ya pili nilifanya utafiti juu ya madawa. Nilikuwa nafanya idara ya kina mama. Kwa hiyo nilifanya juu ya madawa ya uzazi wa kina mama. Sawa? Dawa za wepesi. Pitocin ni dawa inaongeza wepesi mtu ajifungue. Unaona dawa ameweka drip ya uchungu. Ukienda Dabaga kule kuna mtu unaitwa Mlamata. Pitocin haigusi. Nguvu yake Pitocin haigusi. Ni nzuri sana. Lakini shida, mama zangu kule, shangazi zangu, bibi zangu anakupa bakuli nzima ya mchuzi wa ule Mlamata. Sasa akinywa, kwa nini nilifanya research? Siku moja nimemwacha mama mjamzito. Hiyo ni nje ya mada lakini samehe. Mama mjamzito, kizazi kile kinafunguka sentimita 1 kwa kila saa. Nimemwacha na sentimita 3 na kwenda kufanya shughuli. Kaja shangazi, kampa bakuli nzima ya dawa hiyo Mlamata, amekunywa. Ile narudi kule, kizazi kiko full, kizazi kimefunguka full. Mama anaugulia, kizazi kimepasuka, mtoto anaelea tumboni. Manake nini? Dozi ni kubwa, imefungua zaidi, inasukuma zaidi. Pitocin inasababisha kile kizazi kinasukuma mpaka mtoto anatoka. Sasa njia imefunga kule, kizazi kinafanya hivyo na pasuka mahali fulani, mtoto anatoka. Hiyo ni nje ya mada, lakini tunazungumzia dozi ya dawa za asili. Hizi dawa unazoziona hizi nyingi asili yake ni miti, madini, ni hivi kama zilivyo zetu za asili. Shida tunayokosa sisi ni kujua dozi na kujua maelezo, dawa ipi inatibiwa wapi na dozi yake ni ipi. Lakini hapo tukiwa kwenye eneo hilo, kwa sababu ni eneo muhimu, lazima niulize. Hakuna tafiti ambazo zimefanyika za kuweza kujua, kwa mfano nikiweka ule mjohoro niweke kiasi gani ili mtu aweze kupona? Ndio kazi ya kitengo cha madawa ya asili, wako pale Muhimbili, ukienda utawakuta pale. Lakini mimi bado nawapa changamoto, bado wana challenge. Hawajafikia sehemu nyingi, hawajafanya tafiti nyingi za kutosha kujua madawa yetu ya asili yaliyo mengi. Bado watu wetu tunatumia. Ukienda kwa mfano Italy, aina fulani ya wanapanda, utaona wanapanda nje. Dawa moja nzuri sana kwa tumbo. Lakini wao wanakuambia nusu jani, tumia nusu jani. Au huo mjohoro unaosema, ukienda kule kwao wanatwanga yale majani ya mjohoro, wanaweka kama chai, anaongeza kasukari kidogo, anakunywa. Ni dawa nzuri kwa kikohozi. Unaona mafua na kikohozi changu siku moja tu kingekuwa kimeisha. Lakini sisi hatutumii, lakini pia research haijafanyika utafiti wa kutosha juu ya dozi sahihi ya kitu kama hicho. Sasa tusitoke kwenye mada yetu, tuendelee na mada yetu bwana. Hicho ilikuwa tumechochoa kidogo. Sasa dawa, na nimezungumzia vyakula vinavyowasha sana njia mdomoni mpaka njia haja kubwa. Spices. Hivi viungo tunavipenda sana na vizuri na ni dawa nzuri sana. Lakini viungo navyo vina dozi. Tangawizi weka kwa kiasi, pilipili manga weka kwa kiasi, nini kwa kiasi. Sasa kuna baadhi ya viungo vikiwa very concentrated, vikiwa vikali sana, vinaharibu njia ya chakula kuanzia mdomoni mpaka kwenye kutokea kule. Kwa navyo vimeonekana ni chanzo cha hiyo. Lakini wakina mama wajawazito, wao sio chanzo, lakini hata akiwa na bawasiri kwa kiwango kidogo, kwa sababu mtoto aliyoko tumboni anatendi kupress, kukandamiza kwenda chini mishipa. Kwa hiyo bawasiri hata kwa ile ya hatua ya kwanza ile, yeye itafutuka na utaiona hivi. Kwa hiyo ukimwona namna hiyo mwambie mama, nenda ukishajifungua uje. Na ndaeleza huko, unamshauri anywe vitu vya majimaji ili kutotumia pressure nyingi. Akimaliza kujifungua utakuta ile bawasiri imerudi. Kwa hiyo pregnancy, ujauzito sio ndio chanzo cha bawasiri, lakini ina precipitate ile bawasiri yake inaonekana kubwa zaidi
kwa sababu ya ujauzito kule kukandamiza. Vivyo hivyo watu wenye mauvimbe ya uzazi, fibroids. Wakina mama hawa wakati mwingine kama bahati mbaya hajazaa mfululizo, kizazi kinakuwa hyperactive, kinafanya kazi kwa wingi zaidi, zile hormones vichocheo vile vinafanya kazi kwa nini, kiasi kwamba anakuwa na mauvimbe. Wakati mwingine shehe wangu, uvimbe linakuwa kubwa kama kichwa chako hicho. Sasa ile uvimbe linakandamiza, kwa hiyo anapata hemorrhoid kwa sababu ya mauvimbe yaliyoko kwenye njia ya haja kubwa. Lakini pia kunenepa sana. Research zimeonyesha obesity, watu wanene sana wanakuwa prone sana, wanakuwa wahanga wa kupata bawasiri. Na sababu ni mbili. Moja, unaponenepa sana wakati mwingine unakuwa na manyama uzembe mengi. Na njia haja kubwa pale nayo manyama uzembe hayatakiwi. Yakitakiwa ndio yanaleteleza unapata bawasiri. Lakini pia unapokuwa mnene sana uzito unakuwa mwingi. Na uzito ule unakandamiza kwenda chini. Kwa hiyo unakuwa na uwezekano mkubwa wa kupata bawasiri. Lakini kinyume chake nayo ni possible. Kama mtu umekonda sana, mathalan wagonjwa wa ukimwi, wagonjwa wa TB, wagonjwa wa cancer, hawa ndugu zetu wanaopata maradhi kama hayo, au itokee bahati mbaya Mungu atupishe mbali, mimi nimepata, wewe umepata. Sawa? Mwili unanyong'onyea sana. Na kwa hiyo misuli inakuwa haina nguvu. Kama nilivyosema kule, hizo sphincter nini zinalegea. Kwa hiyo na mishipa ile inaweza ikaanza kuleta shida. Sasa lakini nilisema hapo awali kwamba kuna watu wanaingiliwa kinyume na maumbile. Sasa kutokana na kuingiliwa kinyume na maumbile, baadhi ya watu wanapata maambukizo, kaswende. Kwa hiyo utafiti umeonyesha kaswende, njia ya haja kubwa, imekuwa moja kati ya sababu zinazoleta bawasiri. Wale wanaoingiliwa kinyume na maumbile na kuambukizwa kaswende, wakipata kaswende njia ya haja kubwa, wao wanakuwa wahanga wa kupata bawasiri, kwa sababu kwanza wadudu wa kaswende wanakula zile sehemu, pili wanaleta uvimbe. Sawa? Lakini viko vitu vinaitwa warts, anal warts. Ninyi wewe Mnyaruko wewe unaita nzunzuva. Vile vidudu. Sasa kuna baadhi ya watu kwenye njia haja kubwa wanapata vile kwa wingi sana. Kwa wale wanaopata vile vidudu kwa wingi sehemu za njia haja kubwa, wanakuwa wahanga wa kupata bawasiri. Itoshe hapo kuzungumzia juu ya nini kinaleta, dalili zipi zinaendana sana na kupata bawasiri. Inshallah sasa tuhamie kwenye vipimo. Wataalamu wa medicine wanasema 60% mpaka 70% ya bawasiri inategemeana tu na historia ya mgonjwa unavyomhoji na utakavyompima tu pale pale. Hahitaji sana vipimo vya kwenda maabara. Akikwambia tu kwamba yeye ana uvimbe unatoka sehemu za haja kubwa, ana nini, au na ukimwambia alale ukampima, na unaruhusiwa kwa idhini yake kuweka kidole kule kuangalia uvimbe ule, au kuutazama kama umefutuka, kuutazama tu. Kwa hiyo kupitia historia yake, maelezo yake, na kumtazama we physically kule alivyo, inatosha. Unaweza kupata 60% au 70% ya kuthibitisha kwamba huyu mtu kitu alichonacho ni bawasiri. Sawa? Lakini wanasema kuna kitu proctoscopy. Kuna kitu kikubwa unachomeka njia haja kubwa, unakitanua, kinakuonyesha uvimbe uliopo hapa mpaka ulioko ndani. Kwa hiyo nao ni moja kati ya dalili ya kufanya utafiti, kuingiza chombo fulani kule, kutanua na kuweza kuona uvimbe ulioko kule. Sawa. Lakini sasa hivi watu wanafanya hata x-rays. Unapiga x-ray, lakini sio hivi unampa barium swallow. Mtu anakunywa kitu kama maziwa yale, unamwacha muda fulani yateremke mpaka usawa njia haja kubwa. Yakifika pale ukipiga x-ray, ule uvimbe utauona vizuri. Itakuwa sio nyama ya kawaida, lakini uvimbe ambao umepakwa rangi ile. Kwa hiyo kupitia ile rangi utaona kumbe huyu njia haja kubwa pale pana mlima umeinuka hivi, unauona ule mlima kupitia hiyo x-ray. Lakini kuna vipimo kama ultrasound, CT scan na MRI vya kisasa, ni vikubwa zaidi, lakini wao wanavitumia
ili kuthibitisha huu uvimbe ulioko kwenye njia ya haja kubwa. Kwa hiyo ni baadhi ya vipimo. Sasa tuzungumzie matibabu. Kabla tujaenda kwenye matibabu, ndio karibu. Nisikia pia kwamba moja kati ya sababu, tulipa kwenye sababu, inasemekana mtu akikaa muda mrefu, ili nao limekaa. I say, umenikumbusha tena, niliiweka mwanzo lakini nimeiruka. Wakati mimi nasoma nilipewa mtihani wa hemorrhoid. Swali moja niliulizwa mpaka leo huwa sisahau. Yule daktari aliniuliza, mashallah siku hiyo nilimjibu vizuri tu, lakini akaniuliza, kwa nini unadhani mbuzi au ng'ombe ni vigumu kupata hemorrhoid? Yule daktari aliniuliza swali. Kwa nini unadhani mbuzi au ng'ombe ni vigumu sana kupata hemorrhoid? Swala ni simple. Mbuzi ana miguu minne. Amekaa hivi. Kwa hiyo pressure yake inashuka hivi, haiji hivi. Aha. Unaelewa? Inashukia kama tumboni. Inashukia tumboni hivi. Wewe umbile lako huko erectile, umekaa wima. Kwa hiyo kusimama muda mrefu, tena sio kusimama tu. Wao wanasema kusimama na kukaa muda mrefu. Hata madereva pamoja na kwamba wanakaa ni wahanga wa kupata bawasiri. Maaskari au wao wanaonyanyua mizigo mizito, kwa sababu wanasimama muda mrefu, wanabeba mizigo mizito muda mrefu, wanatembea muda mrefu wakiwa kwenye erectile, wakiwa wima hivi, ndio wanakuwa wahanga. Nashukuru kwa kunikumbusha hicho, nilikiruka. Kwa hiyo tunapozungumza mtu kusimama muda mrefu, na pia na yeye inachangia sana, inachangia. Ukifika mahali ukisimama, kama huna kuwajibiki, lazima sana usimame muda mrefu, get your rest. Sasa tena ukiweza lala, ukilala hivi basi pressure ile ya kujifutua kwenda chini inapungua. Inakuwa kama ya mbuzi sasa. Inakuwa kama ya mbuzi. Yule niulizwe, bwana wewe unadhani kwa nini mbuzi au ng'ombe hawezi kupata hemorrhoid? Kwa hiyo sasa tutaishije daktari katika mazingira kama haya? Iwapo kama kusimama muda mrefu shida, kukaa muda. Nitawaeleza huku ushauri, tutaeleza hapa tunafanyaje kuzuia.